Nataka pete kwanza kesho I want you to upige magoti pale CBD univalishe pete na isikuwe pete ya 150. Ikuwe gold ama silver. Oh my god. Nesikuwe natoka, nesikuwe natoka Kenya unaimport. Au janizalia bado. Nani mama watoto? Watoto wa gani? Sasa ndani kuzalia na ujalipa kwetu mahari. Sasa ndio kama mwepesi. Na unapatiwa title sio yako? Mimi ndio roho yako. Eh. Uliniambia tutakufa kwa shida na rabe bugi ni propose. Wewe ulipe mahari uone kama kesho nikuzalia. Eh. Aya redo. Sasa tunaendelea. Wewe si mama watoto. Narudisha introduction sema wife basi. Sasa tujaoana? Joana? But you are dating. Eh. You are dating. No, you are not dating. You what? You are not dating. We are not dating. Na leo umeniweka wallpaper. Sasa. Oh my goodness. Nataka mniombe. Yes. I am going through a lot of which problems. Which one? Na ni mimi nimejiletea. Leo jenda akakunyorosha kati. Why? Nisina pesa. Wewe una pesa. Sio nakwambia kwa ndonyoka vinyozi ambao. Wataninyoa combo hivi. Kichwa changu itakuwa kama kichwa ex wako. Kimbi kimbi. Hit and run, Mita. Hit and run. Hii ni maajabu. Ndio kulingana desturi wenda kana wewe mbera sidika. Utulie. Very good. This is a pretty time mata kuongea. Lakini najua cha make was mbera sidika is not your type. Type yako ni mimi, ni vile unakataa na Mungu si kama wao. Takaa zimbo mpaka Mungu akwambie huyo ndio type yako. Huyo type am here. Vinge nitatafuta na unafanya maji yanapita na mapua. Vinge nitatafuta na pesa bwana. Ah, heri minyonge. Hiyo ni wewe uko na mama. Mama kabisa. Si wanawake wote aina Nairobi unyako nafiga na ni warembo ni sura yao. Na kama ni wewe demo FBI ili ninyonge. Hata mimi kama ni wewe ni baki single. Bara sidika hizo kupea mate ya kupea idea tu. Wewe ni 1GB. Wewe ni 1GB baba. Hiyo ni ndoto ya kuotea mbali. Ni kama unakaanga hivi unasema ndanua jet. Na kwa nyumba uko na probox. God have mercy upon us. Vera ni pe ndio akasirike. Akiberiti yaga nyata Yesu washa moto akapiga nduru. Mwanaume mdaifu ndiye anaenda date kwa dem. Kwa madem tunasemanga away game, away game, away. Na Vera itakufunika ukose kupumua. Oh
How you guys doing? Thank you so much for the support you're giving us. Thank you for the subscription. Thank you for the love. We really, really appreciate. We are not taking it for granted. Guys, thank you so much for watching. Thank you so much for subscribing. Ebumu, wa subscribe.